Kumbe ni wewe? Ndio mimi, sasa nani mwingine? Umetoka Amerika? Hapana, nimetoka Ulaya. Ulaya? Ulaya, Kenya. Kenya bwana. Umetoka Ulaya, Kenya? Kenya, Raisi mwenyewe. Raisi wa wanyama. Mimi ndo raisi wa wanyama. Raisi wa wanyama? Ya wanyama wote wa pori. Yaani kukumaanisha wewe ni paka? Wani paka ndio raisi. Sisimizi? Jungle. Nani ndo mkubwa jungle? Waja. Sindo ule simba ule. The lion. Simba! The lion. Mkubwa wa kitu ambacho kiko pale kwenye ule mnyama. Ni sisimizi. Lion, mimi ni lion. Where are you? Mimi ndio lion sasa. Simba. Na nguruma. Huyo ana nguruma. Simba. Mungu kweli binadamu bado tunakuwa na mmonyoko ubongo. Wewe simba wewe? Mimi simba bwana. Wewe simba wewe? Mimi simba. Sasa Dubai ndio kuna hela? Dubai. Sasa kama kuna hela Afrika unakuja kutafuta nini? Hamna chochote ile. Wewe ni mjinga. Ningekuwa president ningekuambia niko na. Sasa rafiki yangu za wapi? Mama yako na. Ndio tufanye video. Mimi nimesema rafiki yangu. Eti. Ndania mwanangu. Sikia rafiki yangu. Rafiki yangu. Usiniletee nyodo za kijinga. Eti. Tena ukoma. Eti. Umesikia? Ushakoma. Kama. Maana hata ni mwazu msengo. Leta fake. Buta kwa mbele. Eti gereza sio kaburi budikaza mtoto kiume kulelea sio vizuri na kufuzalia mtume mwana. Yaani mimi hapa beka. Yaani mimi hakuna nichapie kitu nisikie basi. Mimi? Nichapie kitu. Mimi mkali. Nichapie. Ningekuwa demu ningezaa. Nichapie basi. Nikutapie kitu gani? Unaumwa na Baba angalia tani limetoboka. Kwa mama yako. Sasa ni mkubwa kama mimi. Mnaenda kurekodi mawe. Sasa si tunakwambia upige vitu unakosa kupiga. Piga vitu basi watu wakuone. Wanione wapi? Wewe ni msanii wa nini kwanza tuanzie hapo? Mimi acta. Si wakati tuone ndio tuone kama tutakurekodi. Na mimi na msherobero. Msherobero na roho mbaya. Kama tumu mke wangu. Kama mbusu mke wangu. Unaona hadi mwanangu. Mimi napiga bonge la korabo. Wewe wapi? Unadhani umezaliwa Tarizi? Wewe upi? Afu nini wasenge sana baba. Tutashutio nini? Gani? Ni wanataka tushoot video. Kama unatukaribisha hapa.